tunataka kumweleza Gideon, uwezi kuchukua hiyo nafasi kuadhibu wale watu ambao ama kupatia wasiwasi na kupatia vitisho wale maafisa wa serikali ambao labda waliandikwa na Ruto ama walionekana walikuwa karibu na Ruto. Hiyo sisi hatuwezi kubali. Na kama itakuwa ni mimi na Gideon kupeana talaka na ndoa kuvunjika kwa kutetea wananchi na maafisa walioko serikalini na jamii kwa ujumla kwa haki yao, mimi niko tayari kupeana talaka. Si talaka ya kwanza hii. Siasa ni interest. Mimi utaniulinda, mimi nikulinde. Usiponilinda mimi sitakulinda. Hivyo ninataka kueleza wale wote ambao wanafikiria kwamba Ruto Gideon Mui anaweza kubeba sisi na atupeleke Kanani. Mimi nataka kumweleza Gideon, kabla kwanza hujakuja kutupanga na upange bonde la ufa, unaenda kwako ukapange kwanza, kwa sababu huko ndio William Ruto yuko na umaarufu kuliko hata huko kwetu. Arudi kwake kwanza. Kwake kunachomeka na unakuja huku unasema kutaka kutupanga sisi. Ni nyani au ni kundule?